and GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO? Ama amemea miguu? Ama wamama wamesijua amemea ndevu? Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. You know, hii ni porojo na propaganda ya watu ambao hawataki tuwe na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Mimi mwenyewe nimekula chakula ya GMO. Mimi nimemea matiti. Ama ile wanasema